Baada ya Chausiku kuchungulia, hisia zilianza kumpanda. Chausiku asijue ni jinsi gani atakavyoweza kujitibu. Aliendelea kuchungulia, ambapo temu hii alifumba hadi macho yake kutokana na hisia alizokuwa anazipata. Lakini alipokuja kufungua macho yake, alishtuka sana baada tu ya kumuona bwana yule chumbani kwake. Bwana yule alianza kumsogelea binti Chausiku, ambaye Chausiku alikuwa kiugopa sana. Bas, jamaa yule alimbeba Chausiku hadi chumbani kwa anti yake. Akaanza kumvua baadhi ya nguo zake, lakini kabla jamaa hajaanza, anti Vanessa ilibidi amzuie jamaa yule. No, James, hujamlipia huyo. Umenilipia mimi tu. Iweje unataka kumfanya na huyo? Baada ya kuambiwa vile, James alisimama na kumwangalia tu anti Vanessa, kisha akamuuliza, "Oh, come on. Kwani bei gani?" Aliuliza huku akiwa anatoa kitu kwenye begi lake. Anti Vanessa naye akajibu bila kupepesa macho, "Umlipie mara mbili ya pesa yangu. Sunona katoto bado kabichi yako." "Kwa hiyo milioni sio?" "Ndio manake." James, ambaye alikuwa si mkubwa kiivyo, alicheka kwa dharau kisha akajigamba, "Mimi ndio James. Pesa kwangu ni kama karatasi tu." Akasema James, kisha akatoa kibunda cha pesa katika begi lake na kumrushia Auntie Vanessa. Auntie Vanessa alizidaka huku akitabasamu na kumruhusu James afanye mapenzi na Chausiku. Baada ya kumaliza, James aliingia bafuni kuoga na kumwacha Auntie Vanessa na Chausiku pale kitandani. Lakini alipokwenda kuoga, Auntie Vanessa alimnongoneza Chausiku, "Chausiku, Chausiku mwanangu, tumue James, kwenye begi lake kuna pesa nyingi sana, alafu tugawane." Aliogopa sana Chausiku kusikia hivyo, lakini aliposikia pesa alijibu kwa ujasiri, "Anti, tunamuaje?" Anti Vanessa hakutegemea jibu hilo kutoka kwa Chausiku. Alitabasamu na kumwambia, "Chausiku, wewe ni jasiri sana mwanangu. Na kuona ukiwa mbali sana kimaisha. Maisha ya sasa yanahitaji mtu kama wewe. Sasa sikia, akitoka kuoga uwe mpetipeti. Hakikisha uangalii nyuma. Mimi nitamaliza kila kitu." Chausiku alikubali, japo moyoni alikuwa na wasiwasi sana. Lakini aliposikia pesa, alichanganyikiwa sana binti huyu. Alijiandaa kwa kutupa kanga yake na kubaki kama alivyozaliwa, ili James atakapotoka bafuni tu basi atamani kufanya naye mapenzi. James alipotoka bafuni alianza kumwangalia sana Chausiku aliyezidi kujilegeza pale kitandani. James alipoona Chausiku anazidisha kumtega, alimsogelea na kuanza kumpa mate asijue nini kinachoendelea. Masikini James alizidi kuwa romantic na Chausiku bila kujua siku zake za mwisho zinahesabika. Auntie Vanessa alichukua chupa kubwa ya Kevanti, na wakati huo James hana hili wala lile, maskini ya Mungu. Alikuja kushtukiza akipigwa chupa kichwani. Pa! Kipande kidogo cha chupa kikamuingia Chausiku kwenye titi la kushoto na kumkata. James aliyumba yumba, akaanguka chini pu. Alitulia pale pale. Lakini Auntie Vanessa hakutaka kuamini kama kweli kafa. Aliamka na kuchukua kamba ya manila na kuizungusha kwenye shingo ya James. Akamkaba nayo kwa dakika tano kisha akamwachia.
kufa malaya wewe. Unapenda sana wanawake, eh? Aliongea Aunt Vanessa huku akimtemea mate James. Chausiku aliogopa sana baada ya anti kumwangamiza James mbele ya macho yake. Alisimama akiwa bado ameshika kamba ile na kuanza kumsogelea Chausiku alikuwa kirudi nyuma nyuma hadi kwenye kabati la nguo. Aliogopa sana. Alijua naye sasa siku yake ya kufa imefika. Ila alipomfikia, alisimama na kushika ile jeraha la chupa iliyokuwa imemkata Chausiku wakati alipompiga James. Huyu bwege kakuachia tatu. Mjinga sana huyu. Aliongea Aunt Vanessa huku akiuma meno yake. Usiogope, sita kudhuru chao. Kwanza leo, tutafanya kazi wote sawa. Ila chonde, hii iwe siri. Usije kuropoka, nitakuua. Chausiku, alitetemeka sana. Chausiku hakuamini ya kwamba anti yake ndio ana roho ngumu kiasi kile. Fanya haraka, kavae nguo, twende tukaitupe hii maiti. Chausiku aliingia chumbani kwake na kuvaa suruari nyeusi pamoja na sweta. Kisha akarudi chumbani kwa anti yake na kumkuta tayari ameshamweka James kwenye mfuko wa sandarusi. Kisha wakasaidiana kumtoa ndani James kwenda kumweka kwenye gari tayari kwenda kutupa maiti ile. Aunt Vanessa alianza kuendesha gari wakati wakiwa na wasiwasi sana. Usiku huo huenda wanaweza wakakamatwa, lakini kwa bahati nzuri njiani kote hapakuonekana kuwa na polisi hata mmoja. Walipofika karibu na poli, Aunt Vanessa alipunguza mwendo na kuingia katika pori hilo. Walipofika walipaki gari yao na kuitoa maiti ile ambayo ilikuwa imefungwa vizuri. Aunt Vanessa alichukua jembe alilokuwa amekuja nalo na kuchimba shimo kubwa sana. Kisha wakaifukia maiti hiyo na wakarudi nyumbani. Um.